kuna party nimekuja kumshushia. Bibi ya chama niko France. Nimekuja tushushe. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Yes, niko nini? No, your excellency. No, it's okay. It's okay. Wewe ngoja wewe. Sheria gani hiyo? Wewe. Songeni huko nyuma. Songeni huko nyuma. Nani wewe? Ngoja relax. Nani Justina umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuonana na Ringtone. Ringtone nikwambie kitu. Sikiza. Nimekuja kuonana. Tulia. Ringtone nani wako? Tulia. Tulia nikiongea usiongee. Unamuona kama nani? This is my chairman, my boss. Nimekuja kuonana na chama. Tulia. Wewe ni boss wangu. Mimi chama na ameniharibia ndoa yangu na bilionea. Alikuwa anaandika message mpaka usiku wa manane anataka kushusha nyavu mpaka Kilindini. Bibi ya chama niko France. Leo kuna party nimekuja kumshushia. Bibi ya chama niko France. Nimekuja tushushe. Songa huko ndani. Bibi ya chama niko France. Bibi ya chama niko France. Songa huko ndani kwanza. Bibi ya chama niko Kongo. Tulia. Bibi ya chama niko Kongo iko France. Aliniambia Tulia. Aliniambia ananipenda. Acha naongea na shughuli. Acha naongea na sikao. Nyamaza. Reps wote niongee. Kwa nini mnataka Tulieni niongee. Wewe umeharibu kwa uzima. Wewe ukienda nani? Mimi najua Ringtone. Siwatambui. Kwanza wewe uko na mdomo sana kama huyu Uni mtoto wa Yesu. Chama niko na bibi France. Uni mtoto wa Mungu. Hii mimi ni gospel artist, mimi ni chairman wa gospel. Nili-invite watu wote. na nimekuja. Lakini sasa mambo ya kusema tumekaribia ndio si hatujui. Drama tutaki twende. Chairman. Hakuna kuaga. Hakuna familia ya France. Hakuna kuaga. Twende bosi bwana. Hili nyumba ya Bwana, injili lazima tuhubiri.